mambo ni matatu. Paris. Uhame Kenya. The next of Paris. Uende jela ama usafiri uende mbinguni. Select of Paris, the scratch boss. Select of Paris at 0797-446-826. Utanieleza nini niziliamini lijina Paris linatoa mtu chini linampa heshima. Utanieleza nini niziliamini lijina. Utanieleza nini niziliamini lijina. This is linatoa mtu chini linampa heshima. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi ni kufanikiwa.